كما رحمت الله وبركاته لو تي راني جينا دي سيمانه با بينا رمسيوا avant ça on s'am hadisiango tsam soma mbelisa on ka dongo jerongo avant ni twatambisa tsam soma mbelisa mana yot ntuzuri on toi yar mazi sosio et za macheri yot ntuzuri wananya tsukia président wa aiba fm yani mesim shankama atwa histoire ya shizamani ya kavira au ya vira wakati zo afrika ça fait histoire yo ajirenge alors raconte histoire et raconte ta ajai tiana maswaya tu yo dia tsonga tana ya vani mwambi ambano mesim shankama atle katezo wala na waya rongwa jiji rongwa mba afriki ntiza sha afriki zo jisiwazo au ntiza bara la afriki lo yani zonti kamba ntiza shujama nti ikamba nti wananya wo wananya de wakavavu yani mafrike wo wantu wa damu moja bi makolo wao yani makolo wazungu wa faransa na maangleteri makati wa ingiari mwe afriki wakuringa ntizo wasifanya tumuru mazamba yao faransa siringa hunu ungereza renge hule safe ajati sampua ujamao alo msimshaka marongo amba ajati sampua ujamao babu ujamao nuhunu unenda sanalti yangina wakatizo kwa kudirije wananti yangina ujamao nuna kudirije wananti yangina be ujamao pia ujama umoja be makolo ni washa watampua ujamao safe tumkia mwananya rongo safe hatu maswani hunu ni namna yukamu dela rongo wae amba wasi ujama umoja mana lugha za tumoja basi nisimshangama lugha za tumoja wale wa lugha za tumoja vani nimtamsome shimauri mtamsome hulagwa shimauri au vani nimsomao lugha ya shimauri mana tiulungu au timulungu ni mamulagua na wanzwani wanyikamla gwashinzwani wanyula gwashinzwani be shinzwani mwemelanje na shimauri be wanyula gua haswata ni wanyula gwashimauri beti shimauri swafi be shimauri nuvu ini ila gulo maori mane shimauri swafi wanyonga jenka mwizi be shimauri nuvu ini langu nuvu ini ila gulo shimauri ila gulo maori na langu nuvu ini isha kateje jemisi mshangama langu nuvu ini isha makati marsungi angu uvu maori Wilwa, makati wa maure wa mbahuani, wao wa kumuruwa wa kubala mba watawa kia wa faransa, watawa kia wa maure, wafavuti wa andrisa, hulagwe shimaure. Na hulagwe shimaure yao, waringe shinzwani, waimela jina shimaure, wafanya luha. Yanu waringe shinzwani ya wili, na shingajaya wili, na ishimwali ya wili. Wajawa imelaje na ishimauri. Vavu yutu ishimauri mofu, yutu ishimauri strafi. Be, ilo ya shimauri imelaje wa. Safi wantu wa ikiyao, mwiri vanikamu nilaguo vani. Wantu warungwa watu nunguwa mba ini shimauri strafi. Na vale wamu ulaguo ishimauri, yanu ini ilagulua uli huu. Ini ya melaje wa. Biwa miti la guwa swafi ishi maure uyo uyo. Walati diwa mitu. Bi generasyo yatu. Generasyo yatu ini kamu generasyo yangu ujata upara wa wajawa wavu. Ini ishi maure yatu ri melange wanya wala wajawa imelange safasi jaru nungu kamwe melange ile. Biri la guwa uleo. Be vanu rujuwao amba unu maure na unu ti maure. Yani shimauri yatu vya melanjewa safi wali wa melange
wawila gua haumelange tena na iluha ya wili. Mfano suva mfano muri mzwani shingana ishi maori hali bia amona gua ishi maori wahi melange mwana pavi na iluha ya wili wasujwa kama mba unu maori bi alawa dago ikawa mba wantuaisho wavo wengi wamelange na wa maori. Wilo, au wa maori wa melange wengi na wa, na wanyu. Bi wa melange wengi na wanyu, bi wanyu wa Faransa. Mana muna zi nationalite, za shi Faransa muru wasi. Muna ya Malago muru de wasi. Wala wasi kartunguana, yani kwa sikari kartunguana, pardon, wasi kartunguana mba. Yo, muna sila kwa shi maori, sila kwa shi mzua, bi wasi wa maori wasi karinazo. Muru de wanyu alumu, sifanya uli umas wana nyuhu. Bi wantu zwa tu mba waswa maori pia bi hayu luha si zwa mba waswa maori bi mnyahunu a melange wasna waswa sujuliana na waswa zwa katejeji hayu hama kate lagweshi maori ni kam zwani waye lagua vwa wasala mba uwe lagua hautawa ireredze au vwa uwe lagua hautia wana aksa wao wale washimaswani wao maori eloa mwilo wa maswa safi wanyanga jaa fasa ni mtsamu jwe shimaori bana shimaori madza inashio isisoma partu haruma ule mengu eloa safi. Na hiji tedi tina mwifanya wa mana wanyonga jia presi kwa wanyonga jia. Mwahinda na mwanti. Wanyika mvenze mwalagua luwa ya nyule. Isa yun suwambia franchima mwili wanyonga jia mlo maswani. Mana tieshi na wanyu Faransa, tieshi na wanyu la renyo. Sumujua ni pia. Tieshi na wanyu maore. Wanyika mvenze mwalagua luwa ya nyule. Haswa tani la renyo na Faransa. Wanyu unahaya ulagua iluwa ya nyule. Safi tu shuru wanyu ndambia mba mpare iluwa ya shintile mwishole milagwe. Ya nywile. Ata malagwene hanyu ne wanyu ilagwa beka mwilagwa swafi. Bini kashi la renyo wanyu ilagwa shikreoli, ni kashi zungu, shifaransa wanyu ilagwa shifaransa. Bilu wanyu ilu wanyu ilata. Bini mwali na mzwani na maore, wawuli kawavenzo alata luwa yao. Safi wamuhu msumona ni haruma zilizo sesio au neka haruma itilia nyo neka msilagua na wanzwani. Wanyu lagua mba msilagua shinzwani na vali msilagua shimaore ya melange wa na shinzwani. Bi shinzwani sutofa nika mwilagua. Mtalagua shinzwani hanyu maswanua hanyu ni journalisti unu. Unu journalist tuani wewe poza mtu ma question tumlele jina lake arungamba waya ishi nzwani somo nzwani ilikuela somo asomo likule somo ya nzwani aishi maha mengi nzwani na wewe mgashija uwe mtalagua ishi nzwani ni kasi lagua na wanzwani welewa wewe lagua ishi nzwani be wanyo ngajeni kama tamla gwe na wanzwani wanyu la gwashi maori ya melange wa na shinzwani. Wanyu kamla gwashi nzwani swaf. Voilà, journaliste Badrudini. Badrudini, dine kamba asilagwa na wanzwani, wanyu la gwashi nzwani. Be wanyu, mamotamba mlagwe na wanzwani, wanyu la gwashi maori ya melange na shinzwani. Yani shi maori, nuvwe ni la gulwa wa shi maori. Walewa, safi, msuhuna mbafu mlagoishi maori ya melange wayo, mwarungwa mbafali wasi luha moja, wasi luha zatu moja, wasi no. Yasi luha zatu moja. Nikauro nguwa amba wasi zifamizi tampula. Vavudu wakuta urungu yetungu.
Welewa, ni kauru ngwamba zifamili za tampula. Wawuna kutawuru ngwetongo. Nazo mfaranda tina tampua. Ni wanyu wanyu wangazija. Ni mwatampua zifamizizo. Ani katungwa zifamizo ni zivi. Ni zifamizanyu za kamauri. Wanyu ni mwatampua, wanyu ni mwazibauha. Mwaru ngwamba wanyu kamitama kana mfaranda. Walua, ni wanyu mta mji, wanyu mtumirenga independasi anyu mjile hii. Yani wanyu ni majitowa na zifamiza anyu. Ni mfaranta tida amtuwani na zifamiza anyu. No. Safilu wa yahu ili wairungua hula mba zisi wazu, zizo ntimoja, zizo famin. Mana luwa zatu moja, ni vlawa ntibu ule mwenzehu, niza zastampua ujama. No. Yani wala kurongwa ili Afriki, ata uja ungia na maswani hatu. Musafani silagua, ni uvandi wa maswani hatu. No, mfaransa katampua ifami. Mfaransa katampua fami. Wala mfaransa katia mfaraka baina yatu wasi na wanyu. Bi wanyu ni matia mfaraka baina yatu na wanyu. Diti mfaransa. Safi wananya antua mwiyari mwazirisosio. Wantu ulagua hali ya kulazimu wantu walagui wananya. Walewa. Mfaranta angia mauri apara mba imauri maza yu ina winyewe. Asha apara tina mba inzuani vukashefu nzuani, vukashefu mwali, vukashefu ngazija, vukashefu mauri. Waya lidzwa imauri. Asha ketita mbeli woho. Rangu 1848 upara 1895 andu songilia na wanyu andu songilia na wanyu ta aja fanya tini aja mrengi ni wanyu aja amtangani sana wasi wa maore eske wanyu di maja malawa tu maja majitangani sana wasi wa maore au faranta di alawa uhu aja mrengi na aja amtangani sana wasi. Ni wanyu ni mwasha au mfaranta na mrengi na aja mtangani sana na wasi. Safi mfaranta na alawa hu aja mrengi ni wanyu aja mtangani sana na wasi. Ya kula zi mkena himida. Welewa. Vu karakafami. Mfaranta na aja alawa hu mfarangu faranta. Aja mrengi na aja mtangani sana na wasi. Aja alfanya mwasi fami. Ya kulazimu kina himida yu. Mkina himida yu. Nika kulazimu makakontu na ule ikawa mba anda mrengani aja mtangani sana na wasi. Aja alpara mba wasi dini moja. Aja mtangani sana wasi dini moja wasi na wanyo. Aja mrengani wanyo aja mtangani sana wasi. Ya kulazimu kina himida na mtu murdeo. Uliwa. Ya kulazimu mumsifu. Ya kulazimu mumvenze. Nimsike kontru na wae. Na humrungwa hauna ino mteza shiri. Na humenasi. Na rile kafiri. Nira mongala huzuri. Mnyawe humrungwa kafiri. Jitede ifanya. Wanyi humrungwa mba wanyi maislamu. Kamushinde maifanya. Kamushinde maifanya. Mana aja mtangani sani maswa na nyoho. Maswa yumararu. Na leo tsiyo msulana na utinzana na urungwa dina naina uhibiana siyaki. Na uyengana. Ula mese mshangama na wanyo wa masiwa. Safi mese mshangama. Ujama u. Uwe mfaranta na utringa wanyo wa mtangani sana na wasita raka ujama. Au li ujama. Lewe ujama ule. Wanyo wanyo tsena. Murungu wa makamusta ha ujama ule. Welewa. Murengi independasi yangu. Wasi murungu wa barisibaki na babatu ule. Rajimaizi yankili na wainidi ya faranta. Wanyu wanyu mnyawala aja mrengani, aja mtangani sana wasi. Muja mbujishia, musirambia ambari mdungeni. Rumba uwe mnyawale, wasi rumba amba, uwele babatu wasi jimaizi yankili kamna wayo. Wasi katujora mbawa. Melewa. Kweli ya rumba amba wasi watu wa moja. Mana dini yatu moja. Mana maislamu wao pia. Maislamu wao wananya. Ye mana tarungwamba wasi wananya wasi ininti moja. Yani inti moja hau tini? Hau silamu watu.
Mana maislamu wa nanya. Welewa. Wanyu kama shina mwajua hili. Mimu rungu watina babo. Mnyola para zankili. Aka aliona zankili na ranawanyu. Amringana jaratanganisa na wasi. Taratanganisa damu. Murungu wa babo. Unaruminzi ya mwurami ya mbaruminzi ya mnyawule. Welewa. Mi wasi toshina rijile. Wasi riharaya. Rijarifanya referendumu babo. Mketi zanyo. Wasi kati na babatu. Lewotsi wanyu mubuzu buzu. Le wanyu wanyu. Musurungwa bari ule mfaraka. Uli daja tampua na faranta daja tampua imauri na wasi. Ah. Wanyu wanyu mringana ya tangarisa na wasi wa maori. Isa wanyu wanyu. Marugwa kamusu mtaha mnyawule mtaha mjile. Ah. Mfaranta rambia mbaru mlunge ni rekamba kubali mlunge ni wasi rihara ya. Rungwa basa ni kamu haraya. Narifanyi referendum ni kakweli ule mengu kamili ujue. Amba kweli wanyu muhara ya. Biwa mtenda mringa ni force. Referendum ifanyi ilu wanyu mpara mbasibai kuhu. Wasi rungwa mbasibai kina babatu. Leo mshwa mbusingizi mbusu tena. Musungwa mba mtu ule. Mtu ule asha mringa na asha tangana sana wasi. Ule mtu hapia ule da mtampuani. Na wasi. Ah, mshwa ushinga saa. Pia ushinga, wote ushinga uliwe kama mba. Isa wote ushinga mluna warama nafsi zanyu umbubwani utaleo. Mana mrenge uravi na unafiki. Ni mwafanya mba zote unguhu zanyu za upinda mwananya. Wala wananya, mrenge unafiki na uravi. Na mtambu nyingi na widzi. Mufanya bazungu za upinda na mtu islamu choko ya nzamba anatabia mwuleyo. Basu kana suku wa kawarumara. Yudi manatanga rangumi detali huu kamisarumara wananya. Wale wananya. Safi zlataji ni mambiru wanyo masiwa mba. Mfaranta tidartampuwa na wanyo. Ni wanyo. Ni matampua na leo wangi ni majitampua na wasi wa maore. Mfaranta tida mtampua ni na wasi. Wanyu ni majitampua na wasi wa maore. Mananti izwe klanti ikana mfaume wayo. Mfaranta jaja ringi ya maswa yumane. Anunwe maore jaja zingizinga jam ringi na mtangansa na wasi. Wanyu ni marungwa mbabu. Tampua na mnyauli. Akar kolonize ulu jitampua na wai. Na ujitampua na wai. Narfanyi zimakriza tuna uwizo tuna ujanja watu. Mana arungwamba zini nti moja. Ulewa. Ruwa paruwa mahuwali ruwa rengi tena. Urumtu na wai. Wasiri meiza mba wanyu tuwa ntuwa shindu ujilea. Vuka tu mutaya mba murenge. Sharishi mba murilele. Rungwamba. Wanyu mlao mjamuripara na mnyawunu. Neka msilawa na mlaweza nyutu. Waskara jimeizi na wanyu. Oh. Wasiri jimeizi na mnyaunu. Isari maiza mba wanyu mnyaunda mrenganu wa jatangani sana wasi. Ni kamsilawa. Na mlaweza nyutu. Wasiri zia wanyu mlawa wananya. Yuluwa masiwa safi. Yudi habari. Yani hedza wani. Nijani mambienu wananya. Au yudi mesaji. Na jivuwa ni hivili mbele zanyu. Numambie namba. Tambo yote nzuri. Mtu ringa tambo haifanya kweli. Kafiri dafanya watabi ya mordo yu. Au kafiri dakano watabi ya mordo yu. Bislamu kapartu kana tabi ya mordo yu. Mfaranta jamringi na mtangani. Amringi na wanya mtangani sana wasi. Ha? Liuka musumta hamnya uli. Isa msunga mba mfaranta la mtampuani na wasi. Ah, kusuna mba uvre maisa vapa. Amba mana arungwa mba maori nzwani nga jayu nti moja. Nani kamaeli wa mana, amplis kamaeli wa mana arungwa mba maori nzwani mwali nga jayu nti moja. Ha msanda. Asivili hatu msanda umoja. Haifanya hatu mwuri nti moja. Ha msanda. Bewe ya sijua uzuri amba zuti nti moja. Be asifanya amba zuti nti moja ha msanda. Kasa hamba imaori kena msadehe mbali, mwali kena msadehe mbali, ngaje kena msadehe mbali, mwali kena msadehe mbali. Uluwa. Kasa hayo,
ade afanya mba yutunzi moja msanda di kapitali de maore ulo ananya tilo kaisi na mabandi magidi mudi kaisi wasi avavu ila go bebe ari faransa ara 20 yatu kusona ushinga mudo wasunti moja wasi fami ramongalia nti moja ili ule mfaransa darenga tisa kisha tangasa ni maori ini kaya kanti moja ramongalia mba wasi damu moja ule mfaransa na mrengano amja mrengano nyonzu wani na wangajia na mwali aja mtanganisa na wasi atara tanganisa damu ulewa kamsikini marungu wa hiyo mimsi prepare ntambu tu mahea vavu mahila gogidi welewa, safi wananya. Na mshu ushinga. Ine kamfaranta karo nguamba maori nzuwa ninga sijamu wali. Yonti mosha. Na nti ili nti yahi. Iliona mapapie. Harima ulimengu kamili juwa. Harima histori ya maswa ya komori. Pia ulimengu juwa mba maori ili nti ya shifaranta inunua. Ne karo nguamba maori nzuwa ninga sijamu wali ili nti yahi. Yani akutaringe dinti za nyuzo. Safika sijua halotufanyo mwenye tazirenge. Darungwa mba yini nti moja. Paramparin. Nilewo maizi amba no. Imauri di yahi. Mana inunua. Mi inzuani na ingaija na imwadi. Yuka inunua. Mi airengi hama hadisi. Na ankili. Lewo. Mutamu jitowe mbelizahi. Kakula zimu. Mwalanke miamba ataya hili akaitanganisa na za nyuzu amba muhimi mlaonke maruma ulimi mwamba mta mwiravi mumringi kuso namba ushinga ha kuna namba ushinga ni usumba ni example tina ima jatika tumba ni example wawe kaisi na mshangama na wangine na wangina murude wanyu unashamba au munashamba mulivi mili na plan. Utufanya pia papiza mbali shamba lao. Mbali shamba lu lanyu. Bavuna shamba lanyu li. Vamaza mba tena ya liuvali. Watu wa liuvali. Watu tena wa liuvali. Waharba maza mba vali tena. Bavuni na lanyu li. Wanyalo ya liuvali. Maza mba li kasi na titri choka yonzi. Murungu wa babishe. Maza mba yayo. Mwanda mpaka na shambala nyulebe. Mazamba yayo. Yayo ye mazamba yangu. Walika kuma hizi strategi be. Warungwa kama mba ye mazamba yao. Ata waja zingizingu wa shamba hizi mba. Ah. Mazamba yayo mliuhu. Liluna plana na jau na ide na ile pia mapapie komplet. Mehunu wanyani wale walimau. Likasi na papi choka yunti ni sidzamba li shamba lao. Urengi tu antuwa mwenivali ufanya tu mazamba li yao. Watuwa na reklame amba no. Wastaha. Mazamba yali yao haki. Wala nki maruma ulimingu wavarezo wava haki amba. Mbubu tujua mrengi mana luchi shamba lao mana kasi na papi. Lahi ililu na papi. Lanyu ililu na papi. Be yali wanyalu waliu kasina kamisina papie za mazambali. Wala para mazambali. Mishami zingizingi tena. Wanyalu para mazambali. Wataja umravini na lanyuli luna mapapi. Esike mto kubali waka mto kubali. Subweza nkitu wanyu wangazija na wanzwani umwali. Asotandi wanyu wanzwani. Na wangazija. Esike wanyu mto kubali. Lanyuli luna papie. Wale wamaiza mbali mazambali waishu wale yale tianyu. Wanafanya mapapiyo, pardon ya mapapiyo, sawa jia zingi zingi, watamra vena yangi ya lulu na papiyo. Esika mtu kubali? Ijameka mtu kubali. Iyo ya handa. Ya vili, shambalini, laho. Uvalo mtu, ambaringa shambalini utangasa na mazamba ya huo, tuva. Turungwa mbaini ya huo renga. Uindu ufanya mapapiyo, pia utangasa renge shambali, laho ule, ulewa.
mbalu mnyo uvawa nyawali watangana sana mazambaya uyali urungwamba kusitza. Usha usingi zingi urungwamba, ay, ule ujinga nafanya wali? No, naambiwa nyali wanbe shambalangu. Eske shambalahu ule kutulpara? Eske shambalahu ule katuwa valuwa nyawali tafanya mapaipu watangana sana la ule? Wa usha usingi zingi urungwamba, ah, narenge shambalangu ule. Mwalishi tu na, lao, na ya uyali mei langu ule nalrengi. Eske vavu wanyolo wanyolo kavari shamba watu ndani mwa droit international ambao watora vile shamba lao ah kawasina ruhusa wa hura vile shamba lao maana shamba leo wavalu tubure bilika walinunua na nikawa kawa walinunua ya kulazimu warambuse marke zao ni uringe shamba lao nikawa tabu shitwari mashamba libali ambao wawi kwa kastabu ununue na shitu zili wastabu harimali, wazitabu harimali shambala huli, ni uringi shambala hu. Uelua masiwa, safina mishi ushinga na ulaba na ugizi. Uelua nanya, na mishi bii na imu. Uyarima zisisio kala rongo na utuwa maindua na isha una isha ulo. Mwilago bibi na udayu bibi na udayu ugizi. Kitu tuzuri. Mstu historia mwanamta masaba. Na usiruwa bakuku. Yetu nzuri, ya imbu. Usideishitu, ikaomba kaina, kaina faida ituka yunti na wawi. Mtu udeishitu ituka na faida na wawi. Na shitu ituka na faida na wawi, shitu yaho. Usideishitu ketuka na faida na wawi, shitu yaho. Nyo ketuka na faida na wawi.